Jackie anapenda kulipia bidhaa sokoni kupitia namba moja. Pata kila kitu upendacho kwa M-PESA kupitia *334#. Select 6 for lipa na M-PESA, then 3 for Pochi la Biashara. Enter the phone number, then amount to pay for your goods and services. Kwa kulipa na M-PESA, tunapunguza changamoto za kutembea na pesa mkononi. Dial *334# to pay on Pochi la Biashara with M-PESA.